Na finally hapa tuko na hii lactometer. Hii lactometer ni ya maana sana katika biashara yetu ya maziwa. Kwa sababu hii ndio inakusaidia kujua ubora wa maziwa. Unapoenda pale kwa mkulima, when you're going to the farmer, unaweza kutumia hii katika kupima ili ujue density ya maziwa, na inaweza kusaidia kujua ama ameweka maji ama hajaweka, kwa sababu density ya maziwa inafaa kuanzia 28 kuenda juu. Unapoenda kwa mkulima, kabla ya kununua yale maziwa, unafaa unachukua kidogo, unatumia kikombe ama ile kitu unakuwa nayo, unachota tu kidogo, alafu unachukua lactometer yako. Hii ndio lactometer ambayo nasema ni muhimu sana katika hii biashara ya maziwa, kwa sababu itakuonyesha density ya maziwa. Kisha utatumbukisha tu ndani kidogo.